sisi wote tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya. Ndio tuweze kushughulikia yale mambo ya muhimu. Tupange uchumi. Tupange kilimo. Tuzalishe chakula. Tuzalishe nafasi ya ajira. Tupange ile kazi ambayo itatusaidia kwa mambo ya universal health coverage. Na mambo yale mengine yote ambayo ni ya muhimu kwa wananchi wetu wa taifa la Kenya. Na kama rais niliuliza my brother Raila Odinga kwamba tuache maandamano, tuache fujo, inaharibu mali ya watu, inaharibu biashara ya watu, damu inamwagika, fujo ndio hiyo na matatizo hiyo yote ambayo iko katika hiyo kiwango. Sasa nimeona tena wanalalamika. Wanasema mbona Ruto ameita Raila my brother? Angemuita mtu ya kitenda wili. Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa. Please. Wacha nirudie tena. My brother Raila Odinga. Tuwache maandamano. Kama kumuita Raila Odinga my brother, ndio itasaidia, awache maandamano. Awache fujo. Mali ya watu isiharibike. Biashara ya watu isiharibike. Mimi nitamuita my brother mara kumi. Hata nitaongeza my dear brother.